Mke wangu. Zura. Baba shikamoo. Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Mimi hapa si nyumbani. Au? Namwita mke wangu nikazuru naye kidogo tukatembee. Kuna ubaya baba? Wewe sio mtoto wangu. Mimi mtoto wangu namjua. Leo umefaulu. Siku nyingine bahati itakuwa upande wako. Oh, mjomba. Karibu sana. Pole sana mjomba. Mjomba, mimi niseme nashukuru, yani asante sana. Mpaka nafika hapa. Sijui niseme nini jamani mimi. Mjomba, nimekutana na huyo muhuni, sijui Vandame yule. Kanichota mitama. Kaniweka kanichota. Watu wanapita, mimi napiga kakelele. Hawajanisaidia chochote. Mpaka nanipokonya kabegi, kachukua na kasimu, kila kitu. Ameondoka navyo. Mjomba, ungenikimbiza kwanza kwenye hospitali. Mimi naumia hapa kila kona mjomba, naumia. Mjomba wangu. Hili ndo jiji la Dar es Salaam. Wewe umetoka Kigoma, umekuja hapa. Hili ndo jiji la Dar es Salaam. Unahitaji kuishi kwa umakini sana na unahitaji uwe mjanja sana. Watu wa Dar es Salaam hawahitaji kuishi kwa mazoea kama hivyo. Kwa hiyo utawashangaa sana, lakini maisha ya Dar es Salaam ndio yako hivyo mjomba. Kwanza mama yako hajambo? Mama hajambo, na aliniambia nikifika nikusalimie. Alafu kingine alikuwa ameniagiza na tumigebuka nikuletee. Lakini tukote wamepita nato kwenye kale kabegi na gasimu. Wamechukua kwa kila kitu. Ila mjomba, kuna kitu nimesikia hapo nazungumuza. Kwamba ukija Dar es Salaam natakiwa ujanja mwingi. Sasa wewe kipindi unakuja ulikuwa na wewe sio mjanja. Kuona wewe walikuchota mitama, ulikutana na wahuni hao. Mjomba, hayo tuyaache. Dar es Salaam hamna mtu anayokosa kumkuta mambo kama hayo. Kwa hiyo tuweke pembeni ya mjomba. Haya. Huyo mama yako kanimisi, kakupa na migebuka kuniletea zawadi. Sasa mjomba, wewe ndisho kuhadisia hapo hujaelewa kipi sasa? Kila kitu wamebeba, migebuka nimeweka kwenye kabegi. Wamepita nako na gasimu. Sasa mjomba, hapa umefika. Na mimi mjomba wako nipo hapa. Mimi mwenyewe ni mjasiriamali tu. Napambana tu. Kwa hiyo mwanangu, umefika. Mimi hapa nitakachokifanya nitakupa msingi. Ushaelewa ili uweze kujipambania wewe mwenyewe. Sasa hapo mjomba hapo. Yaani urakoze cyane mjomba, urakoze cyane. Ukinipa hako ka biashara hako. Ni mani iro gufasha vyishi. Yaani yongeze kuzivana. Sasa mjomba, sikiza nikwambie. Hii biashara hii ya hiyo lafzi zako unazozitoa hii. Hapo mjomba. Sasa subiri. Mimi kwanza nikifanya hiyo na mimi nitafanya kabiashara. Hapa bwana kila siku watakuuliza. Dar es Salaam watu wanaongea. Hapo mjomba, sasa subiri, mimi nikipata hiyo msingi, nitafanya biashara hiyo na nitapambana. Sio tena nitapambana. Hiyo tena kauli hiyo uiache kasuru. Mimi nitakuwa na squaga kibao kama ulivyonielekeza haka karafuzi na kaondoa, naanza kukopesha viatu. Kama nyumbani kule. Wewe mwenyewe ulipata habari zangu kwa mama yangu, alikwambia? Kuna ile siku umepiga simu na nihitaji nije mjini, alikwambiaje? Sasa alikwambia mimi nakopesha tu viatu. Hata huku nitaenda na huko tu viatu mjini. Hapa mimi nikiangalia hili jiji hili. Wiki moja tu mimi watanikubali. Napita na kadaftari na kalamu na kabembesha hapa.
Sema kwenye kamwandiko hapo ndo sijui vizuri, utanielekeza niwe na wanyoshea. Maana maneno yangu wewe mwenyewe unajua. Mimi nimeacha shule darasa la kwanza. Ai, tuondoke. Twende ndani. Twende. Mwanangu, hongereni kwa ndoa. Asante sana mama. Lakini vipi maendeleo mnavyoishi? Mimi sijambo mama. Mimi nashukuru kama mko salama. Yaani lakini natamani kujua hiyo siku ya ndoa. Sijui ilikuwaje. Yaani watu walipendezaje? Yaani ile shamla. Maana mimi ndo nimeikosa. Yaani natamani nipate kujua tu zile shangwe zilikuwaje. Hebu niambie mwanangu, ilikuwaje siku hiyo? Kiukweli mimi sijui chochote mama yangu. Ninachokumbuka Sago tu ni mume wangu basi. Alafu mimi siruhusiwi kutoka humu ndani. Kiukweli sina amani kabisa. Pole mwanangu. Lakini nikuhakikishie Sago mimi mwanangu. Na madhali nimefika hapa, hayo yote yataisha, nitaongea naye. Umesikia mwanangu? Kuwa na amani. Sawa mama. Mwanangu. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi kuna vitu napata sielewi. Na napata sielewi, yani si unanika kwenye fungu gani? Yaani fungu la mke au mtu tu kwenye familia, ni sielewi kabisa. Tulipotoka kwa mambo yalikuwa mengi tu. Nimelalamika lakini hata sieleweka. Tumesema tuje kwa kijana wetu. Tunakuja huku mtoto kumbe kaoa. Mimi hata sijashirikishwa. Sijashirikishwa chochote. Mtoto wa kumzaa mwenyewe anaoa, mama sijaambiwa kweli. Hivi imekaaje? Mtoto kaolewa hatoki aende kokote. Kama vile hajazaliwa. Hivi ndoa ni aina gani? Ya kidini, kimila? Yaani hata sielewi. Taka nyingi na saba upata mwingi msiba. Tosheka na hicho unachokijua. Wacha kudodosa. Asubuhi. Safi, shikamoo. Marhaba, mmeamkaje? Mmeamka salama. Vipi lakini mzee anasemaje? Yuko ndani. Sasa mwanangu, maana mimi hata sielewi. Huyu mwanzo anasema yeye hakumbuki chochote. Ila anachojua kwamba wewe ni mumewe. Mume anajua kabisa, lakini hakuna kingine anachokumbuka. Kwani hii ndoa ilikuwa kuwaje mpaka mkaoana? Ndoa mama, hapa nyumbani walikuja ndugu zake, ostazi pamoja na baba. Waliniozesha na ndoa ilipita salama kabisa. Yaani hakuna tatizo, ilipita salama. Yaani kwa hiyo mimi ni mke wangu halali. Sasa na hili swala la kumzuia asiende kokote, kumbe ndugu zake walikuja kwenye shughuli, asiende kokote, inakuwaje? Kuhusu hilo, sawa mama, kuna kitu mimi sijakwambia. Huyu mkweo ni mjamzito. Mjamzito? Mkwe wangu ni mjamzito? Ndio. Alhamdulillah. Basi mwanangu, nimekuelewa. Yaani wala usiseme. Yaani kama ni mjamzito, mimi sasa hivi nipo kwa ajili yake, nitafanya chochote. Mimi nitafanya kila kitu huko ndani. Yaani kazi yake kula, kuoga, yaani hivyo kulala tu. Karibu nitaitwa bibi mimi, siwe mamie. Sikutarajia haya.
Mungu ni mwema mwanangu. Mwanangu umenivisha nguo. Hakuna shida. Sasa mama, kwa majukumu yake yote mimi nakuachia wewe. Usijali. Sawa? Kwa hiyo utaangalia namna gani unakaa naye hapa. Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani mwanangu ninachokwambia sasa hivi mkwe wangu akae tu. Kazi zote nafanya mwenyewe. Yaani yeye kula, kulala, chooni. Sio maneno vizuri. Vyote niache nyumba yani mimi sasa hivi. Yaani nimefika wakati muafaka. Unajua wakati muafaka? Mungu we, si wewe mamie. Si unaitwa kuja. Si bibi nani naitwa mimi. Sasa, ingo inadulukani mara moja. Naudi muda mrefu. Mjomba. Hivi wewe na maana wewe nyumbani kwangu unakufahamu vizuri. Lakini mpaka unipigie simu mimi. Alafu kwa nini unipigia simu wakati wa matatizo? Yaani ndio yako mimi hujanifahamisha. Ila yamekukuta ya kukuta ndio unanipigia simu. Kwa hiyo unafuata sera zile za kizalamo, si ndio Ina maana kwa mjomba asiende mpaka linikute, si ndio mjomba? Mjomba. Wewe hujui tu. Eti kama ungekuwa unajua, usingekuwa unalaumu hivyo. Ndoa yenyewe ya mkeka mjomba. Ndoa ya kukamatiwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe mwanamke ulikuwa huko na uhusiano naye? Mjomba, mimi nilikuwa nimemtembelea rafiki yangu yule Sago. Baada ya kufika pale, alikuwa na mtu wake mle ndani. Akaaga anaondoka kufanyaje? Kununua bidhaa dukani. Anarudi pale anakuta mimi nishaozeshwa. Mjomba, hebu acha upumbavu. La vizuri Acha upumbavu. Mimi nimeanza kuona jua kabla yako. Tuachane na hayo. Naomba unionyeshe huyo binti anayeumwa. Yaani najikuta na furaha. Kumbe mambo yalikuwa mazuri tu. Kwani sasa usiniambie kazi ya kunificha ficha tu, unificha ficha, methali, siju, vina utasema Shaban Robert. Mimi mpaka nikapata wasiwasi. Unanificha ficha ngapi? Utasema umemficha mzungu. Kumbe mambo tunataka kupata mjukuu sisi karibuni hapa. Si mambo ya heri ya mume wangu. Jamani, yani mimi sijui nisemeje mzendo. Na furaha. Umejua hilo Sasa nikwambie kitu. Yaani akija wa kike, akija wa kiume. Majina yote ninayo. Sawa bibi. Sasa tulia. Pole pole. Utajua na mengine. Mimi nashukuru sana mume wangu. Nikutakie kila laheri. Ni kweli unajificha. Ni kweli unajificha. Ndio unaoniliza. Ni kweli unajificha. Ukweli unajificha. Mjomba, ina maana wakati anakuozesha au kuuliza ukoo wako? Mjomba. Yaani hapo unaponiona nimesahau kila kitu kama niliulizwa ukoo au jina. Ushanielewa mjomba wangu? Mimi ni mtu mmoja maarufu sana. Wakati wanaendelea hizo zoezi ungewaambia kwamba mimi ni mpwawe tupo. Hakuna mtu angeleta upuzi kama huo. Sasa unajua vizuri, nikwambie vizuri. Yule ni mtoto wa mzee Mkumba. Sio na vizuri Yule baba yake na mimi kama chanda na pete. Asingefanya upuzi kama huu. Kuwa makini. Kuwa makini, mimi ni mtu maarufu sana. Ninapotokea lolote, taja jina langu mimi. Nimekosa msaada, tamaa zimenizonga, nilitafuta masharti maeneo, naangukia kwa waganga, nimebaki kivuli, nafsi imeondoka, na kufanya sijui, bado nateseka. Ni kweli gani ulojificha, yangu ndo imegeuka vita. Nikelele. Nitakutoboa sasa hivi.
Mimi sikuibii nachukua. Piga kelele nitakutoboa toboa. Mimi nachinta, na ponda, na kwenda. Tulia. Mzee Mdima, mimi na wewe tofauti yetu ni matendo, lakini vitu vingine vyote tunaendana. Ninachokuomba, rudisha nafsi ya Zuhura kwenye mwili wake kabla sijafanya kitu kibaya. Kama unaweza kufanya, fanya tena sasa hivi, na kama huwezi, kaa mbali kabisa na hili. Ni jukumu la kila mzazi kutetea nafsi na furaha ya mtoto wake. Kamwe usije ukaulaumu ulimwengu kwa makosa yako mwenyewe. Nitakupoteza. Nimekosa msaada, tamaa zimenizonga, nilitafuta mashehe hatimaye leo naangukia kwa waganga, nimebaki kivuli, nafsi imeondoka, na la kufanya sijui, bado nateseka. Ni kweli gani ulojificha? Yangu ndo imegeuka vita.